And God is not a liar. And God can't lie. Nairobi Governor Mike Sonko beat a hasty retreat on Tuesday on his earlier announcement of scrapping fee charged on use of public toilets. As established by Capital Television, the toilet business is lucrative and worth millions of shillings from the 10 shillings each of the thousands of city residents using the facilities pay. In one block, managers take home not less than 60,000 shillings per day and a cool 1.8 million shillings per month after expenses. 2002, ndio niliingia hapa wakati nilipomaliza kujenga. You're the one who... Yes. Ni mimi nilibomoa. Kwa sababu hii choo ilikuwa ya mitaro, hakukuwa na vioo, hakukuwa na drainage. Kwa hivyo nilibomoa alafu nikajenga upya, kwa sababu hapa ni town, nilikuwa nataka kitu safi. Ningetaka kuambia gavana, wale watu wanamshauri vibaya, kwa sababu gavana hakuwako na hajui habari ya choo. Aende kwa watu wanaitwa SPDA, Nairobi Central Business District, atampatiwa file ya choo ya town, ajue ilianzishwa namna gani. Atapatiwa hiyo mambo yote ya choo ya hapa, na iko minute kwa kaju wamesema choo ijengwe na private partnership, kwa sababu hawana pesa ya kujenga. Kwa hivyo ni vizuri aende huko, akija na mambo haya ingine awe amejua hii choo imetoka wapi. The governor says he will only resort to scrapping the fees if they fail to heed to his warning, in a move seen as aimed at calming tensions after uproar from the operators and members of the public. Nataka tulipe ju before hazikuwa zinalipiwa, na tukaona vile zilikuwa chafu, hakuna hizi facilities za tissue, hakuna maji. So saizi vile tunalipa, at least usafi iko, tunaprovidewa na hizo what we need to use here. So mimi ningesema tu zilipishwe, because cheap is expensive. Si support ya kutolipa. Mimi ni mkaaji wa hapa, na hizi choo zilikuwa mbaya kabisa. Hungeingia, ilikuwa mitalo, ilikuwa kazi ya mbaya kabisa, kwa vile kuna vijana walikuwa wanaingia kwa hizi machoo, wanaandika shilingi 5 kuingia. Wewe ukiingia tu ndani, ukitoka umeongeza silo pale nyuma. Sasa imekuwa 50. Sasa ilikuwa mfurugano. Na pia kama huna hiyo pesa, anachukua kenyezi, anataka kukuchafua nayo. Inabidi utoe ile pesa yako. Ilikuwa kazi kama ya ukora. Hata hapo hivi choo nisikuwa, watu wengine walikuwa nalipiwa hapa tu wake. Na hiyo maneno yote, wale watu wamekaa hapa Nairobi wanajua hiyo maneno. Na hii ndio maneno tunataka isirudie tena. Juu kanju hawezi wakamanage hizo choo. Walikuwa wameshindwa. Watakuwa watamanage na namna gani? Recently, police were called to restore order after two rival groups clashed over the management of a public toilet within the city, and as revealed, even influential city politicians have a stake in what is a multi-million shillings business.